mpaka sasa hivi mtaani watu wanalalamika sana kutopata maiti zao. Kwa nini hali inakuwa hivyo? Sisi waandishi wa habari tumeathirika pia. Mmoja wa mwandishi wetu mpaka leo hajapatikana na wamezika nguo. Sawa, tumepata matatizo. Nguru anabanwa? Kwa nini watu hawapewi? Waandishi wa habari wanamtandika maswali mazito. Swali la pili, kuna tuhuma zinazunguka sana kwenye mitandao. Hata ripoti ya TV na kwamba kuna kaburi la halaiki. Ukweli mkoje? Kuna kaburi la namna hiyo? Asante mwenyekiti. Asante Tausi kwa kuuliza kwa ufupi. Neville Meena. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa uchaguzi tunapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyombo vya habari vya Tanzania hatuna pa kusimama. Tunaonekana watu wa hovyo ambao hatukufanya kazi yoyote wakati wa uchaguzi, na hii ilitokana na behavior ya taasisi za kiserikali kutuminya, kututisha kwa kila ambacho kufanya, na hasa TCRA kutuandikia barua na kutukataza hiki na kile na kile. Katika mazingira haya hata serikali haiwezi kupeleka taarifa zake kwenye vyombo vya ndani aminika. Ni nini mkakati wa serikali au ni nini kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na taasisi zilizoko chini ya serikali kutuingilia katika editorial independence yetu, kataza kufanya kazi yetu ya kitaaluma inavyostahili? Asante Meena. Katandikwa neno kufanyaje hilo sijasikia. Twende kwa Selamula. Abdalla Majura, nauona mkono wako lakini haukuwa kwenye orodha, na kwa hiyo kufanya hivi haigeuki rushwa ya kunani. Asante sana Waziri Mkuu. Jina langu ni Esther Amando Selamula kutoka Channel 10. Mheshimiwa Waziri, lakini ufahamu kwamba mimi pia ni waziri wa habari na mawasiliano ngazi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Tanzania. Maswali madogo mawili tu. Swali la kwanza, misukosuko ya kisiasa ina athari za kiuchumi. Serikali chukua hatua gani za haraka ili kurejesha kujiamini kwa wawekezaji pamoja na wananchi? Na swali la pili dogo, ni ujumbe gani ungependa kuwapatia wananchi ambao wana wasiwasi kuhusu mustakabali wa demokrasia, uchumi pamoja na umoja wa taifa? Asante. Asante, naomba twende kwa Salim Kikeke. Na kanuni ya kutovunja uaminifu katika ambacho umekitaja mwanzo. Kwa hiyo sasa tukiinua mkono tukasema tuvunje, baadaye tutarani. Karibu Salim. Asante mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na maswali matatu nadhani.